Mjua mwanariadha Zakia Mrisho Muhammad. Ukiwazungumzia wanariadha mashuhuri wa kike, basi jina la Zakia Mrisho huwezi kulikosa kutokana na uhodari wake katika mbio na rekodi nzuri aliyojiwekea mpaka sasa. Imetokana na yeye kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kuweka rekodi ya kushinda katika shindano la Sinkumulini ya mwaka 2004 kwa kupata medali ya dhahabu, huku rekodi hiyo ikiwa hakuna mwingine aliyeweka katika upande wa wanariadha wa kike hadi sasa. Jina halisi anaitwa Zakia Mrisho Muhammad, ni mzaliwa wa Singida, alizaliwa tarehe 19 Februari 1984. Anakimbia mbio za mita 1500, 3000, 5000 na 10000. Pia anakimbia mbio za uwanja na mbio za barabarani. Huku mbio za kilomita 42 hakuwahi kukimbia kutokana na umri wake kuwa mdogo. Zakia ni mwanariadha ambaye alianza kukimbia mbio nyingi za kimataifa na baadaye za kitaifa. Hii ni kutokana na kufuzu kwake vizuri katika mazoezi ya riadha na kupenda riadha chini ya usimamizi wa marehemu kocha wake Zakaria Gwandu. Zakia alianza riadha akiwa shule ya msingi kupitia UMITA SHUMTA na kushiriki katika ngazi ya shule, kata, tarafa, wilaya mpaka kufanikiwa kuchaguliwa katika timu ya mkoa wa Singida na kufanikiwa kushiriki kwenye shindano la taifa lililofanyika Arusha mwaka 1996. Alifanikiwa kukimbia mita 3000 na mita 1500, huku mita 3000 alifanikiwa kushinda kwa kuweza kuvunja rekodi ya wanafunzi wote walioshiriki na kuwa nafasi ya kwanza na kupata medali. Na mita 1500 alifuzu pia kwa kushika nafasi ya pili na alipata medali pia, jumla akawa na medali mbili. Na hapo mwanzo wa riadha kwake ulikuwa mzuri, lakini kwa upande wa shule Zakia alikuwa akishinda pia, na huku zawadi ilikuwa ni fedha ya kununulia vifaa vya shule, na hiyo pia ilikuwa inampa motisha sana Zakia na akawa anafanya mazoezi kwa bidii. Mashindano yaliisha na hatimaye akarudi nyumbani kwao Singida kuendelea na masomo, na hatimaye alifanikiwa kumaliza shule ya msingi na kuendelea na mazoezi ya riadha. Mwaka 1997 alifanikiwa kushiriki kwenye shindano la riadha lililofanyika Mwanza, lakini hakufanikiwa kushinda kutokana na umri wake ulikuwa mdogo na alikuwa akikimbia na watu ambao walikuwa wamemzidi umri. 1998 alifunga safari kutoka Singida na kuenda Arusha rasmi, na hapo alifika kwa ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Marcelina Gwandu, ambaye alikuwa na yeye ni mwanariadha. Na sababu ya yeye kwenda kwa ndugu yake huyo, alikuwa ni mwanariadha mzuri shuleni na mwenye bidii, hivyo basi ndugu yake akaamua kumchukua. Hapo ndipo safari yake nyingine ya riadha ilipoanzia, ambapo alianza riadha tena 1999 na kushiriki mashindano ya hapa nyumbani. Alifanikiwa pia kushiriki katika mashindano ya kimataifa, ambapo alishiriki kwa mwaka 2003 katika mbio za Nyika cross country za mwaka huo zilifanyika Ufaransa, huko shindano hilo lilikuwa la kwanza kwake na kufanikiwa kushika nafasi ya 20. Hakukata tamaa, alishiriki tena kwenye mashindano mengine ambalo ni la Sinkumulini yaliyofanyika Italy 2004 na kukimbia kilomita 8, na shindano hilo alishinda na kurudi na medali ya dhahabu, japo shindano hilo lilikuwa gumu pia. Ushindi wake huu ulimfanya kupata nafasi ya kushiriki kwenye shindano lingine la riadha la IAAF World Cross Championship mwaka 2005 lililofanyika Finland kwa kushinda nafasi ya 6. 2006 alishiriki kwenye Commonwealth Game katika mbio za mita 5000 na kushika nafasi ya 6 yaliyofanyika Australia, huko 2007 alishiriki kwenye IAAF World Cross Championship yaliyofanyika Osaka, Japani katika mbio za mita 5000 na kushika nafasi ya 8. Katika 2008 Zakia alishiriki kwenye Olympic Game ya Beijing katika mbio za mita 5000 na kushika nafasi ya 9, huko 2009 alishiriki kwenye IAAF World Championship yaliyofanyika German katika mbio za mita 5000 na kushika nafasi ya 8. 2010 pia alishiriki kwenye IAAF Concentro Cup katika mita 5000. Hapo alikuwa moja kati ya wanawake kutoka Afrika waliofanya vizuri kwenye shindano hilo. Shindano hilo lilimpa nguvu nyingine na kufanikiwa kushiriki tena kwenye World Championship ya mwaka 2011 yaliyofanyika Korea, na aliingia finali japo hakubahatika kushinda. 2012 Zakia alishiriki kwenye Olympic Game iliyofanyika London na aliingia kwenye top 10 ya waliofanya vizuri, na hapo aliendelea na mashindano mengine kwa kufanikiwa kuingia top 10, lakini hakufanikiwa kurudi na medali tena. Zakia alishiriki pia kwenye mashindano ya riadha ya kulipwa na kujipatia fedha. Kama ufahamu pia, Zakia alishawahi kuingia mkataba na kampuni ya Adidas na kufanikiwa kupata vifaa vya michezo vya riadha ambavyo alikuwa anatumia yeye na wenzake pia, ambao waliokuwa kambini chini ya mkono wake yeye.
Kuanza kwake riadha mpaka kufikia hapa alipo, alikuwa chini ya usimamizi wa marehemu kocha wake Zakaria Gwandu, akishirikiana na matroni wake ambaye ni Marcelina Gwandu. Alifanikiwa kushiriki mashindano ya hapa nyumbani mengi na kushinda medali. Mwaka 2018 alishiriki kwenye half marathon katika Rotal na kuwa nafasi ya tano, na hilo ndilo lilikuwa shindano lake la mwisho kushiriki. Kutokea mwaka huo hadi sasa amepumzika riadha, na sababu pekee ya kupumzika kwake ni alipata majeraha kwenye mguu na kuamua kupumzika riadha. Zakia katika ukimbiaji wake wa riadha alifanikiwa kuwa ambasada wa East Africa Mashariki katika upande wa riadha, na alidumu kwa miaka miwili, mwaka 2014 na 2015. Kwa sasa Zakia ni mwalimu wa riadha na ana watoto wawili wa kiume. Matarajio yake ni kurudi kwenye riadha rasmi kwa mwaka 2023, na kusema hatokimbia tena mbio fupi, atakimbia mbio za kilomita 42 kwani sasa umri wake unaruhusu. Huyo ni Zakia Mrisho Muhammad. Mimi ni Zahara Abdullah.